I'm gonna take this chance to thank all those who contributed to our fundraising. You've really shown your love, and even if you won't have anything to thank you with, I know that the Almighty will bless you, and very soon our brothers will go back to their domes. You've done what you can, and even me, I'm thanking you for that. Kusema ni asanti kwa wenye waliweza kutusaidia kutupa vitu ambazo zilipotelea huko juu. Nashukuru sana kwa sababu naona bweni letu limejengwa na hivi karibuni tutaweza kurudi huko. Tutafurahia sana kwa sababu tutaacha kutumia darasa kama dorm. Tuwapa shukrani. Na hasa niko na matumaini kuwa nitarudi kwa bweni zetu. Santeni. Thank you for your support. Thank you for your support. Thank you for your support. Thank you for your support.